Mpendwa mtazamaji wa channel ya Davia TV, ni siku nyingine tena nzuri tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kuhusu watoto wetu, kuhusu maisha ya watoto wetu, kuhusu ujifunzaji wa watoto wetu. Na siku ya leo naendelea kutoa somo katika mlolongo wa makundi ya watoto tuliyoyataja, tukianza na watoto wenye uwezo wa juu, wengi wakiwaita magenius, lakini pia watoto wenye mahitaji maalum, watoto wenye uwezo wa kawaida na watoto wenye uwezo wa chini katika kujifunza. Haya ni makundi manne ambayo ukimhitaji mtoto wako ni lazima utamkuta kwenye makundi haya. Basi leo tutazungumza kwa undani watoto wenye uwezo wa kawaida darasani. Hawa ni watoto ambao sio wanafeli sana wala wanafaulu sana. Utakuta ni wa kawaida tu. Ukiwapeleka kwenye madarasa yao watapata alama za kawaida, watafanya vitu kama kawaida, hawana matatizo wala hawana uwezo wa juu sana katika kufanya mambo yao au katika utendaji wao. Watoto hawa tabia zao ni za kawaida tu, kama tulivyosema ni wa kawaida, tabia zao ni za kawaida, lakini yako mambo machache ambayo unatakiwa kujua ili uweze kuwasaidia. Jambo la kwanza, huyu mtoto pamoja kwamba ni wa kawaida, Mungu ameweka kitu ndani yake ambacho wewe mzazi unatakiwa kukikuza ili siku moja kije kumlipa mtoto wako kupitia yale matunzo uliyompatia. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni wa kawaida katika maisha, yeye sio wa kawaida. Anaweza akawa ni wa kawaida katika masomo, lakini mzazi una jukumu la kumfanya mtoto wako awe bora kwenye kile kitu anachokipenda. Mtaala wetu wa Tanzania umekuwa ukizungumza mambo mbalimbali, lakini hujazungumza zaidi namna ya kumpima mtoto kwenye nyanja nyingine. Umempima sana mtoto katika kufikiri na katika kukumbuka, lakini mtoto anayo mambo mengi anayotakiwa kuyafahamu au anayotakiwa kuyafanya, au muda mwingine anayo na wewe mzazi haujui kama mtoto anayo. Lakini leo tuzungumze namna ya kuwasaidia tu hawa watoto. Jambo la kwanza unalotakiwa kufahamu, mtoto wako ana kitu ambacho ni special, ambacho ukikijua na ukikikuza kitamsaidia mtoto wako baadaye. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifahamu, huyu mtoto pamoja na kwamba ni wa kawaida au masomo yake yamemdefine kwamba ni mtu wa kawaida, yuko na vitu ambavyo ukivikosea atakuwa wa chini zaidi. Yaani mtoto huyu anahitaji kuchukuliwa kama mtoto wa uwezo wa tofauti. Yaani kuna vitu vingine mzazi unatakiwa kuvitengeneza, na ukishindwa kuvitengeneza utamwandalia mtoto wako maisha ambayo sio mazuri. Naomba nizungumze baadhi ya vitu ambavyo mzazi unatakiwa kuvifanya kwa mtoto wako ili kumtengenezea maisha mazuri. Tunajua kwenye maisha ziko stadi 5 tu ambazo mtoto akiwa nazo zitamsaidia kumudu maisha yake ya kila siku. Stadi ya kwanza ambayo mtoto anatakiwa kuwa nayo ni uvumilivu. Mzazi, mlezi au mwalimu, mtengenezee mtoto mazingira ya kuwa mvumilivu, hata kama anapitia kwenye shida, anapitia kwenye changamoto, anapitia kwenye furaha, anapitia kwenye hali yoyote. Ni lazima mtoto umtengenezee hali ya uvumilivu. Maana sio lazima mtoto aishi na wewe mpaka kufa. Kuna siku atahitaji kujitegemea. Hii stadi ya uvumilivu isipokuwepo ndani ya moyo wake, isipokuwepo kwenye maisha yake, atakuwa anafanya mambo anaishia katikati, anafanya mambo hayamalizi, muda mwingine anaogopa kufanya kwa sababu anaogopa ile disturbance ambayo inaweza ikajitokeza katikati ya kile anachokifanya. Ili uweze kucontrol maisha yako mwenyewe, ni lazima uwe na stadi ya uvumilivu. Jambo lingine mtoto anaotakiwa kuwa nalo ili aweze kuishi vizuri kwenye maisha,
au aweze kufanya vizuri kwenye masomo yake au baada ya masomo yake ni ubunifu. Mzazi, jaribu kutengeneza mazingira ya mtoto wako kuwa mbunifu. Wanasema creativity. Lazima mtoto awe na vitu vingi vya kufanya, vya kuchezea, vitu vingi vya kumfanya yeye aweze kukuza uwezo wake wa kubuni. Unaweza ukampa tu maboksi pale, ukaona anafanya nini. Ukiona yatumii, ujue mtoto wako bado ana uwezo mdogo wa kufanya nini, wa kubuni. Kwa hiyo unatakiwa uanze kumuonyesha namna ya kufanya ili aweze kufanyaje, kubuni. Mpe michezo mingi ya kucheza, anaweza akacheza kwenye simu, anaweza akacheza physical. Ukiona mtoto anashindwa hata kucheza michezo mirahisi, unatakiwa kuendelea kumsaidia mtoto ili aweze kupata uwezo wa kujua ni kitu gani afanye ili aweze kupata kitu kingine, au ni kitu gani aache, au ni kitu gani afanye ili aweze kufanya kitu ambacho ni bora zaidi. Hivyo mzazi, unatakiwa kutengeneza hii hali kwa mtoto wako. Mtoto wako kila anachokiona anatamani akitumie kupata kitu kingine. Wazazi wengi wamekuwa wakiona watoto wanatengeneza vitu kama hivyo, wanakuwa wao ndo wa kuwakatisha tamaa, wao ndo wa kuwakaripia. Unakuwa unakosea. Ni muhimu mwache mtoto wako afanye zaidi na zaidi. Huwezi jua, anaweza akawa mtengeneza nyuklia akaja kusaidia nchi yetu kwenye masuala ya kivita. Anaweza akawa ni mtengeneza ndege akaja akatengeneza ndege akakuza jina lake duniani. Kwa hiyo usimkatishe mtoto wako tamaa, mtengenezee stadi ya ubunifu ndani ya maisha yake, itamsaidia. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kujua, ili mtoto aweze kuishi vizuri kwenye jamii, aweze kuishi vizuri kwenye maisha yake, aweze kufanikiwa, ni lazima awe na stadi ya uthubutu pamoja na ubunifu, pamoja na uvumilivu. Lazima mtoto aweze kupewa nafasi ya kuthubutu. Hii stadi huwa inaharibiwa na wazazi mapema tu mtoto anapokuwa anaanza kuzungumza. Kila anapojaribu kufanya hivi, mzazi anamkatisha tamaa. Akikutwa amefanya hivi, hapana, usifanye hivyo, unakosea, utapasua, utaharibu, usifanye, achana na hiyo. Unakuwa unaharibu uwezo wa mtoto kuthubutu kufanya mambo mengine ambayo huenda yangekuwa makubwa na akaja kuwa faida kwako na kwa mtoto wako. Lakini ile hali unaokuwa unamtengenezea mtoto, kumkataza, kumvunja moyo, kumchapa anapokuwa amefanya jambo tofauti, kumbe mzazi ungetumia hiyo nafasi kumwelimisha mtoto wako aweze kujua zaidi kuhusu kile anachofanya nini, anachokifanya. Kama ni kibaya, basi usimchape, mweleze ili ulilolifanya ni 1, 2, 3, ili ni baya, lakini ukifanya hivi inaweza kuwa zuri. Kukojoa kwenye kikombe ni jambo baya, lakini ukikojoa kwenye poti ni jambo zuri. Kuharibu bustani ni jambo baya, lakini unaweza ukapanda bustani yako ili uone maua yanavyofanyaje, yanavyokuwa. Mambo kama hayo. Yaani unamtengenezea mtoto amekosea, lakini unajaribu kutengeneza lile kosa liwe kwenye positive way. Yaani pamoja na kwamba unaweza ukamwadhibu, lakini angalia unapokuwa unamwadhibu, usimwadhibu ili asije kujaribu tena kufanya jambo jingine. Mwadhibu ukiwa unamfundisha. Ndio maana stadi za kutoa adhabu wanasema toa adhabu ukiwa hauna hasira. Mtoto anapokosea hakikisha unaipunguza hasira yako mpaka inakuja kwenye zero ground, ndio unampa mtoto adhabu. Ukiwa unamuonya, unamwelekeza, sio kumuumiza. Yaani lengo la adhabu, ukifuatilia B.F. Skinner alivyokuwa anazungumza, sio kumuumiza mtoto. Lengo la adhabu ni kumdiscipline mtoto, ni kumtengeneza mtoto. Muda mwingine sio lazima umchape kiboko. Unaweza ukamwambia ukikosea sikupi zawadi. Jambo lingine ambalo unatakiwa kumfanyia mtoto ni kumtengenezea stadi ya kujiamini. Jambo la 4, nimekuambia mambo 5. Sikiliza mpaka mwisho. Jambo la 5 ndo jambo zuri kuliko mambo yote, ndo jambo la muhimu kuliko mambo yote, ndo inajumuisha haya yote ambayo nimezungumza. Hivyo mtoto mtengenezee ile hali ya kujiamini. Hali ya kujiamini inatengenezwaje? Mpe nafasi ya kuzungumza,
mpe nafasi ya kufanya mwenyewe, mpongeze anapokuwa amefanya vizuri, mkosoe kwa njia rahisi na nzuri anapokuwa amekosea, mpe moyo anapokuwa anafanya anafeli. Mtengenezee mtoto wako hali ya kujiona yeye ni mtu anayeweza siku zote. Yaani usimtengenezee hali ya kufeli. Yaani hata kama amekosea, mwambie wow, well done, umefanya vizuri, jaribu tena, fanya vizuri, jaribu tena. Amekosea, unaona amekosea, unaweza ukamsaidia tu kidogo na ukamwambia sasa jaribu tena mwanangu, fanya tena mwanangu, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni hatari, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu special kwenye hii dunia. Mtengenezee yale mambo ambayo yatamfanya yeye ajione kweli ni mtu ambaye atakuja kuwa ni mtu mkubwa hapa duniani. Mtoto kuwa professional player ni jambo la kawaida, sio jambo gumu. Yaani mtengenezee mtoto hali ya kujiona yeye anaweza wakati wote. Jambo la 5 na la mwisho ni hili hapa. Mtengenezee mtoto stadi ya kujitegemea. Pamoja na yale yote, mtoto akiwa ni tegemezi kwa watu wengine, tegemezi kwa wazazi, tegemezi kwa ndugu zake, ataweza kushindwa kufanya yale yote pale anapokuwa hana uwezo wa yeye kujisimamia na kujitegemea. Kujitegemea ni jambo kubwa, ni jambo zito. Hata ukiangalia Mwalimu Nyerere wakati anaanzisha falsafa ya elimu, alisema ni elimu ya kufanya nini? Ya kujitegemea. Kwa hiyo mtoto anatakiwa kuwa na uwezo mwenyewe binafsi wa kujua leo nafanya nini, kesho nafanya nini. Yaani sio lazima mtoto mtengenezee ratiba. Mwache mtoto awe na uwezo wa kutengeneza ratiba yake mwenyewe. Mwache mtoto awe na uwezo wa kufanya mambo yake mwenyewe. Kama mtoto anaweza kufanya biashara akiwa bado mdogo, usimzuie. Mwache mtoto afanye biashara, mwache mtoto atunze hela yake mwenyewe. Mfundishe mtoto namna ya kuweka akiba, mfundishe mtoto namna ya kuzungumza, mfundishe mtoto mambo mengi ambayo yanahusu maisha yake ya baadaye. Usisubiri afike miaka 18 ndo uanze kumfundisha. Mwandae mtoto mdogo akiwa ndo anaanza kukua. Ukimpa 1000, mwambie hii 500 tunza, hii 500 tumia. Akipewa zawadi labda 10,000, mwambie tumia 1000, hii 9,000 na kutunzia sehemu hii. Akipewa kitu, mwambie jifunze kutunza. Yaani unamtengenezea ile hali ya yeye mwenyewe kufanya mambo yake mwenyewe. Unapokuwa unafua, mwekee mtoto wako pembeni nguo kidogo, na yeye aweze kufanyaje? Aweze kufua nguo laini. Basi hizo ni stadi 5 muhimu ambazo zitamsaidia mtoto wako. Hata kama ana uwezo mdogo, uwezo wa kawaida darasani kujifunza, anaweza akawa mtu mkubwa, kwa sababu hizi stadi 5 nilizokueleza zimefanya makazi au zimesimamiwa vizuri maishani mwake akiwa bado mdogo, na zina generate kwenye maisha yake ya ukubwani. Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na mimi na leo nakwambia, mtengenezee mtoto maisha yake leo, mpaka anapokuja kuwa mzee atakuja kuyatumia leo akiwa mzee. Asante kwa kunisikiliza. Ni mwalimu wako Jackton Kalimpikali Tibuza.